Tunaanza na taarifa kwamba muungano wa walimu wa shule za sekondari tawi la Mombasa umeandaa maandamano katikati ya jiji la Mombasa licha ya mahakama kusitisha mgomo hapo jana. Walimu hao wameapa kuendelea kususia kazi hadi pale serikali itakapotekeleza matakwa yao. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja tupashe leo anayojiri kuhusiana na maandamano hayo. Kwako Mtalaki, kama unanipata vizuri. Na mwanahamisi, katika kisiwa hiki cha Mombasa, walimu hawa katika muungano huu wa KUPPET wanaendelea kuandamana, na hapa wakiwa katikati mwa jiji la Mombasa. Wanasema kwamba kamwe hawatarudi kazini hadi pale matakwa yao yatakwenda kushughulikiwa rasmi na upande wa serikali, licha ya hapo mahakama hapo jana kuweza kusitisha mgomo huu kwa muda hadi kesi ile iweze kusikizwa na kuamuliwa. Na moja kwa moja niko na baadhi ya viongozi hawa. Labda kwa nini mko barabarani na ili hali mahakama pia iliweza kutoa mwongozo hapo jana ikiwaarifu kwamba muweze kurudi kazini? Asante sana Mtalaki. Mimi naitwa Linet Kamadi. Nianze kwa kusema kwamba mahakama ilikuwa inazuia mgomo ambao haujaanza, ule ambao unanuiwa kuanzishwa. Lakini sisi mgomo wetu ulianza tayari tarehe 26. Hiyo uamuzi wa mahakama haituhusu sisi kwa leo. Jambo la pili, tuko hapa kwa sababu ya haki yetu. Tulikuwa tushapewa bilioni 17.5. Hizo ni pesa zetu ambazo nitakana ziwe zinatumika. Hizo haziko mezani. Mezani tunataka CBA ile ya 2021-2025 waweze kutuongeza pesa zetu, maana ni haki yetu. Tunataka Teacher Service Commission iweke pesa zetu ambazo imekata kwa mishahara yetu, ambazo ni third party deductions, zitumwe. Maana tuko na mabarua tumeweka kwa CRB kwa sababu third party haijalipwa na huku wamekata pesa zetu. Hatujui hizo pesa ziko wapi. Tuko hapa kwa sababu wenzetu Teacher Service Commission imewabadilisha kuwa wafanyakazi wa kandarasi. Wametumwa kama wafagiaji kule maskuli, wanatumwa kama watoto wadogo. Wanaambiwa walipe mshahara wa 17,000, haiwezi kumudu gharama ya maisha, ilhali wana degree. Hawa ni walimu ambao wamejifunza degree, wamefunzwa kama sisi. Tuko hapa kwa sababu tunataka TSC iajiri walimu kwa mpigo, walimu kwa permanent and pensionable terms. Haijapewa mandate popote kwa policy ya Teacher Service Commission ya kuwa na uwezo wa kuajiri mwalimu kikandarasi ama kwa contract ama internship. That is an illegality. TSC iheshimu sheria. Tuko hapa kwa sababu ya medical cover. Ninataka kusema, mnaona hii hospitali iko karibu na sisi. Walimu wanakalishwa kwa mabench. Walimu wanaambiwa watangaze magonjwa yao. Walimu wanapiga simu akisema tuko na majipu, hata sehemu za siri wanasema maradhi wao wanatangaza hadharani, ambao ni kinyume. Inanyima mwalimu haki yake ya heshima wakati amelazwa. Hatutaki sisi tu tunaambiwa, mimi ninaumwa sijui nini, nina ugonjwa wa aina hii. Tunaenda tukibembeleza. Mwalimu anaambiwa kwa siku tumia shilingi 2,300. Unakuja leo unaambiwa imemezwa na consultation, rudi kesho. Kesho wakuja hii imemezwa na laboratory, waje siku ya tatu ndio wapewa dawa zingine. Unaambiwa rudi siku ya nne tukuongezee dawa. Tunakataa. Tunataka serikali ifanda wa medical scheme tuweze kuwa na pesa tutibike vizuri. Ni haki yetu. Polisi wanasema kwamba maandamano yenu sio halali, hamna kibali. Maandamano, polisi wa Mombasa tujui ni polisi wa aina gani? Maana kwingineko kote mapolisi wanaona na wanatazama, wameapprove walimu waandamane. Huku Mombasa sijui kama mapolisi wa huku kwetu wanatoka wapi. Na sasa kwa vile nimewaambia, nimeketi na wao nikawaambia, wao wanaketi wakipinga mwalimu. Mwalimu aliwafundisha, ndio maana wamevaa uniform, ndio maana wameshika bunduki. Watoto wao watafunzwa na ulimwengu. Mwelekeo ni upi kwa sasa, majina makamilifu? Ya, kwa majina anaitwa Mlanda Mwangemi, ambaye ni mwenyekiti wa mwenyekiti wa Mombasa KUPPET branch. Sasa tunasema hivi, tunasema ya kwamba we want all our demands to be implemented by the government. One, kufikia sasa saa hizi tunaona kwa ya kwamba, and we have received reports that zile chronic medication for chronic disease for teachers, it is no longer being provided by the Minet hospitals. So tunaomba serikali iwe itashulikia hii, because tumechoka kuzikana. Walimu wanakufa. Walimu wanakufa na all these chronic disease, be it diabetes mellitus, be it hypertension, be it all these metabolic syndrome diseases. We are tired. We want all these medication to be availed in our hospitals. Na hii, we are not turning back. No retreat.
No retreat. No surrender. Tumeona pia baadhi ya walimu pia ambao walikuwa darasani wakivamiwa na wenzenu. Labda mbona iwe namna swala kama hili? Labda mwanzo tuseme hawakuvamiwa. Unajua huu mgomo ni wa kila mtu na tunangangana kwamba mgomo ufanikiwe. Wakati wengine wana sneak kwenda madarasani, hapo ndo wanakosea. Hao ndo wana makosa, hatujawavamia. Mwanzo nikwambie mtalaki kwamba sisi tumechoka kupangwa. Tumechoka kutengewa. Sasa hii tunataka tujengwe, walimu wapate yale matakwa yao na turudi darasani. So wacha nikwambie tu kwamba sisi tumesema kwamba hatutakanyaga mlango wa shule mpaka pale tutakapotekelezewa yale matakwa yetu. Mbona msifuate sheria na haki na pia? Sheria tumeifuata, tumewakalisha, tumeita serikali, tumekaa nao, tumezungumza, lakini serikali bado inataka kutupanga. Tumechoka kupangwa. Tunataka tujengwe sasa na watoto warudi shule na sisi turudi shule. Tumetengwa. Angalia hata hizo kioski ambazo wanatupatia kama kama hospitali hazitusaidii. Unakaa pale umekuwa sasa umekuwa kama wewe ndio mwenye hospitali, umemaliziwa kutibiwa, unaambiwa unangojea approval kutoka wapi? Unakaa pale almost a day na umelipa. Tumechoka. Kwa hivyo yale mambo ambayo katibu amesema hapa leo ni mambo ambayo ni ya msingi, na serikali ikiyatekeleza tuko tayari kumachi kwenda wapi? Darasani. Lakini bila hivyo haturudi. Asante sana. Naam, ni baadhi ya wakuu pamoja na walimu hawa wakiweza kuendelea na maandamano yao kwa sasa, wakisema kwamba kamwe hawatarudi kazini hadi pale matakwa yao yataenda kushughulikiwa kwa kamilifu. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki. Yo hali halisi.